Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Simba. Nguvu yako mpya inaakisi tena. Utafanya jitihada katika mambo yako. Kukaa kwenye vikao. Kusuruhisha jambo. Kuzungumza kwa sauti yenye nguvu. Hisia zinamsha kitu ndani yako. Utagundua kitu. Utakuwa mwenye mawazo mazuri. Mwili wako utauhisi tofauti. Utakuwa mwenye kuzungumza ndani ya moyo wako. Hisia zako zina nguvu wakati huu kwa kutambua kitu. Urahisi wa mambo kuwa sawa. Mtu anarudi kwako au wewe utajirudi kwa mtu huyo. Utapata ujuzi mkubwa. Ndoto zenye ujumbe wa kweli. Nyota ya Mshale. Kusimamia jambo la mtu. Utachoka ila utakuwa na jitihada kwa jambo. Siku ya leo unasikilizwa kwa jambo muhimu unalotaka. Weka nia yako na ufanye maombi kwa hilo. Kutafakari ukiwa kwenye utulivu. Moyo wako kukuuma kuona mtu haelekei venye unataka. Kupima afya yako. Baadhi yenu kutumia dawa bila kujua tatizo ulilokuwa nalo. Utaamini kitu kwa mara nyingine. Mtu anakupa hali ya hamasa kwa kitu. Kujifunza kitu kipya. Kujua mtu hapendi majivuno. Imani lazima ndiyo iwe msingi wa kuitegemea. Utakuwa jasiri baada ya kujifunza jambo. Nyota ya Punda. Utakuwa mwenye kukataa au kupinga maovu. Utakuwa mwenye mabadiliko ya kitabia. Vikwazo vingi kwa mtu vinaondoka vyenyewe. Kuna jambo utaachana nalo. Kushirikiana vizuri na watu. Kufuatilia mambo ya michezo. Wakati huu unakuhitaji ufanye mambo kwa utulivu. Nyota ya Nge. Unajitahidi kujisafisha kwa kujiondosha na madhira mengi. Utakuwa na amani baada ya kupata taarifa ya mtu. Kuna mtu utakuwa unaelewana naye sana. Nyota ya Samaki. Baadhi ya mambo yatabadilika kwa haraka msimu huu. Unapopategemea patakuinua. Kujumuika na mtu kwa mara nyingine. Mtu anatenda kitu unachomwambia kwa hisia. Kuongea na mtu kwa sauti ya chini. Utawaona watu wakiwa na maelewano. Kauli ya mtu itakukaa sana kinywani mwako. Utahisi jambo linalokuja kujitokeza. Uelewa wako utafanya mengi kuweka sawa katika mpangilio mzuri. Unashirikishwa jambo kutokana na uwezo uliokuwa nao. Kichwa kukuuma. Nyota ya Kaa. Ukweli halisi wa mambo kukufikia, hata kama ni wenye maumivu. Kupangiwa ratiba mpya. Kuiwazia siku ya kesho. Utajiandaa kwa jambo. Utakuwa mwenye uchambuzi sana wa mambo. Utaweza kujieleza vema. Utatoa ukumbusho. Utavunja ukimya kwa mtu. Utafanya maamuzi yenye busara. Kumkataa mtu kimazoea. Siku mfululizo zitakuwa zenye mambo mengi kichwani mwako. Utaelimika na kuelewa. Utafanyia kazi ulioyapanga. Nyota ya Ng'ombe. Siku zijazo kuanzia leo utakuwa mwenye upya wa malengo. Makosa yako yanaweza kukugharimu. Hivyo rekebisha kwa haraka kwa msimu huu. Utakuwa mwenye kukumbuka sana wema ulioufanya na uliofanyiwa. Wengi watateseka na vitu vilivyo ndani ya mioyo yao. Ushauri. Acha kuhifadhi sumu yoyote moyoni. Jitakase na jisafishe pia. Unapoelekea ni kwenye mageuzi mengine. Unapopata muda basi utende haki kwa usahihi. Wewe ni mrekebishaji. Lakini wakati mwingine unahitajika kujirekebisha kwanza wewe. Mafunzo yako yatashika nafasi ya juu. Ukiwa ni mwelimishaji, basi kuna jambo utalitenda lenye ukubwa. Nguvu yako itaweza kumfanya mtu ajitegemee au asimame mwenyewe. Utaondosha kitu kinachoitwa uoga moyoni mwako, kwa vitu ambavyo havihitaji hofu. Kuna mtu anayekupenda, atakuwa na kukumbuka sana. Utapata salamu za wengi. Urafiki au umoja na mtu kurudi. Nyota ya Mbuzi. Una uhitaji na una wito wa kitu ambacho utakifikia. Ruhusu amani moyoni. Kisha vuta pumzi kwa kutoa na kuingiza hewa. Ni njia ya kurekebisha kitu katika mfumo wako wa mwili. Utajihisi sawa. Hasira zitapotea. Fanya sasa maombi ya kushukuru na kupokea unavyostahili. Acha kunung'unika. Fanya kitu kweli ambacho huwa hukipi nafasi. Mtu atakuheshimisha. Utajiandaa kwa jambo maalum.
Kuhisi kubarikiwa. Mtu ataiona thamani yako kwa ukubwa. Fedheha au sifa mbaya utajiepusha nazo. Ruhusu utulivu wa akili. Usiweke mambo mengi kichwani mwako. Fanya yenye ulazima ambayo unaweza. Ondosha ujinga wowote unaofikiria. Nyota ya mashuke. Watu wanaokabiliana na wewe wanapata shida sana. Kutoeleweka kwa haraka mpaka utakaporuhusu wakuelewe. Kila hatua yako ina majibu mapya au yenye mwangaza. Ni vile utakavyochangamsha akili yako kuelewa. Mtu si rahisi kujua maumivu yako. Utaiangalia sana picha ya mtu. Kuijua siku ambayo inakuwa si nzuri kwako, kwa mambo yanayojitokeza. Mwezi huu unakuonesha mabadiliko mengi ya kihisia na nguvu. Hivyo ukiwa huru au mwenye kuruhusu, kuna vitu utapata ufumbuzi, usaidizi na kuelekea unapopahitaji. Mwenye nyota asili ya moto atakuwa mwenye kukuongoza, kukupa njia ya kupata heri, kazi, pesa au jambo lolote. Kujiondosha gizani kwa mtu. Kuna kitu utakiona ila utahitajika kunyamaza. Utazishuhudia nguvu za giza au uchawi utakaotendeka au kufanyika. Utakuwa na hali ya kushtuka. Utatumia bamia kuponya tatizo lako. Nyota ya ndoo. Uhuru ni kitu kitakachokuwa kinakusukuma kufanya kitu. Kuamua kwa haraka. Kupata pesa. Ndoto yako kutimia. Kupenda kusikiliza kitu. Nishati kubwa ya kimapenzi ipo kwako. Kupenda au kupendwa. Kuacha kusononeka. Mtu atakufumbua kwa jambo. Kupenda kueleweshwa kitu na kuelewa. Ujinga wa watu wachache kuwaghalimu wengi. Utamchagua mtu sahihi kwa jambo. Mwongozo wako utakuonesha kitu. Macho yako yatakuwa yana ukali wa kuona. Utahitaji sifa bora kwa mtu. Utakuwa na mawasiliano na watu wengi. Mtu atakuona ukiwa na nuru au mwangaza mzuri. Ulilolishtaki au kuliombea, hata kama ulilizungumza kwa mtu, kwa nia ya kuhitaji msaada. Usaidizi unakufikia kwa hilo. Kuhisi mtu amekuwa sababu ya wewe kupata kitu. Nyota ya mapacha. Kuongea kwa njia ya macho na utakuwa unaelewa kitu kwa haraka. Unapomtazama mtu unaweza kumjibu kwa kumwangalia tu, au kujua nini anataka sema. Mtu atakuwa anajali kuhusu wewe. Sasa hivi unahitajika kurekebisha. Acha kukumbatia visivyofaa hata kwa tabia. Muonekano wako mtu atakuwa na ujadili sana. Hisia zako kubadilika. Kuwaza vitu vingine. Kukaa na mtu kwa maongezi zaidi. Unapozungumza ndipo huondosha ghasia iliyopo moyoni mwako na kupata ufumbuzi mpya. Nyota ya mizani. Kubaini jambo. Kutomzingatia sana mtu. Utafanya mtu ajishtukie. Kuna hali iliyokuwa inakupa ugumu utaizoea kwa sasa au itajiondosha. Kitu kukatika ambacho utakuwa umekivaa. Kuonesha kuwa hupendezwi na jambo fulani. Mtu anakupa muda wake zaidi. Unaombewa hatua njema na mtu. Utafika sehemu ukiwa umechoka sana. Wanaokuthamini utakuwa unawaoneshea upendo zaidi. Utahitaji au kuomba kitu na kukipata hata kama kitachelewa. Ila ni ndani ya siku 4 mpaka 5. Macho yako yakiwa na wekundu kwa sasa. Tambua ndani yako kuna ugonjwa mbaya utakao kuathiri. Utakuwa karibu na mtu kwa mambo mazuri. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.